soka ama kabumbu mpaka pie ndo nasema sasa angalau Mwamba Lusaka anajaribu kuweka ndani kule bado nafasi nyingine nzuri kule yes yes Habibu Kyombo anajitakata majisafisha first goal it is not over until it's over anajiputa kwamba nimesafisha nimetoa balaa kwa Simba kufungwa hapa Simba wananyanyuka wakati nyingine balaa ambaye alikuwa anafikiria pengine Simba angepata kichuguu leo Kyombo bao la kwanza Elianzia hapa ekaeka. Mwamba kaidokoa ile doko. Mwamba liwatara kwa kompila ule. Ukamkuta Habibu Haji Kyombo katika nafasi nzuri kabisa tani ya viwango. Unaweza kusema ni rahisi kufunga pale. What a turn. What a turn. Reaction ya Habibu Haji Kyombo inaifanya Simba. Angalau watabasamu sasa mioyo ishuke chini pluu.